Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda. Alhamdulillah hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Ikhwatul kiramil fudala, as'alullaha jalla wa ala أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه فأولئك هم الفائزون. وأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله سبحانه فإنه نجا وفاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kiongozi wa umma nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namuomba Allah tujalie tu ni miongoni mwa wale ambao wanaosikia kauli nzuri kisha kuifuata kauli hiyo na kuifanyia kazi pia. Lakini pia namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wanaofaidika na darasa hii. Namuomba Allah akulipeni kwa kupoteza muda wenu kwa ajili ya kuketi hapa kusikiliza mawili machache japo kwa uchache wa elimu yetu tulionayo, lakini ndivyo ambavyo wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, balighu anni walau aya, nifikishie kwa umma, nifikishie kwa watu hata kama una aya moja, hata kama ni aya moja ambayo wewe umeifahamu. Hivyo nami nachukua fursa hii ya kufikishia ndugu yangu katika imani hii au hiki ambacho nimekifahamu kwa ambavyo Allah alivyonijalia. Naihusia nafsi yangu dhaifu na kuto kuisahau nafsi yako tukufu kunako swala zima la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, ndugu waumini, ima darasa yetu ya leo tutaanza unwani ya pili au taingia katika unwani ya pili, mada ya pili, ikiwa mada ya kwanza alhamdulillah tumehitimisha, iliyokuwa ikizungumzia kunako kuwa anna alqalba huwa alaslu, kwamba moyo ndiyo msingi wa kwanza katika moyo mwili wa mwanadamu. Lakini leo insha Allah subhanahu wa ta'ala, mada ambayo tutakayokuwa nayo leo, awsaful qulub, sifa za nyoyo. Nyoyo zina sifa zake, nyoyo zina aina mbalimbali. Je, moyo wako upo katika sifa gani? Moyo wako upo aina gani? Je, upo kulia au upo kushoto? Kwa sababu sifa zipo mbili tu. Sifa zipo ngapi? Mbili. Zingine zinakuwa zinatokamana na sifa hizo mbili. Kwa hiyo ima moyo wako uwe katika moja ya hizi sifa ngapi? Hizi sifa mbili. Na sifa zenyewe ima an yakuna qalbuk mustaqiman, ima moyo wako uwe umenyoka, au zaghia, au uwe ni moyo uliopinda. Moyo uliopinda. Na moyo ukishapinda, kuna mambo ambayo, kuna sifa ambazo zinazozalishwa na huo moyo uliopinda. Kwa hiyo nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala kikao hiki cha leo akijalie chenye baraka na chenye kheri, nasi kuweza kubainisha na kuzijua nyoyo zetu zipo aina gani na zipo sehemu gani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu al-Sheikh Abdul Razzaq ibn Badr fi kitabihi Ahadith Islaha al-Qulub. Anasema Sheikh, na Allah muhifadhi Abdul Razzaq ibn Badr, Allah muhifadhi na Allah aendelee kumbariki kwa hiki ambacho alichotuachia, alichotupa. Maana ni maneno mazito ambayo Muislamu akiyafanyia kazi yanaweza akamtoa katika hali fulani kwenda katika hali fulani. Anasema awsaful qulub, sifa ya nyoyo, aina ya nyoyo, aina ya nyoyo zetu. Kisha akaanza na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo rawa Ibn Majah, amepokea hadithi hii Ibn Majah ani Nawas ibn Sa'ma ibn Sam'ana radiyallahu anhu qala, hadithi amepokea Ibn Majah
kutoka kwa Nawas ibn Sam'an radiyallahu ta'ala anhu wa arda, qala, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqulu, siku moja nimediriki kusikia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akisema, akielezea, ma min qalbin, hakuna moyo wowote, ma min qalbin, hakuna moyo wowote, illa baina isba'aini min asabi'ir rahmani, isipokuwa moyo huo unakuwa umeshikiliwa baina ya vidole viwili vya nani? Vya Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akaendelea akasema, inshaa aqama, Allah kitaka moyo huo anaunyoosha, moyo huo anautengenezea njia ya iliyofanyaje, iliyonyoka. Wa inshaa azagha, na Allah subhanahu wa ta'ala akitaka anaupindisha. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqul, na nasimulia anasema An-Nawas ibn Sam'an, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, ya muthabbit alqulub, ewe unayethibitisha nyoyo, ewe unayezitengeneza nyoyo, thabbit qulubana ala dinik, ithibitishe nyoyo zetu, ifanye kuwa thabiti nyoyo yetu katika dini yako, katika dini yako na misingi yako na mafundisho yako na maamrisho yako na kukutii wewe. Hadithi hii ameipokea Ibn Majah wa sahahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Hadithi hii ukiangalia, ukitazama hadithi hii kwa undani wake, Mtume alayhi salatu wasalam kwanza anatuelezea kuwa nyoyo yetu imeshikiliwa na vidole viwili vya nani? Ya Allah, miongoni mwa vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza hadithi hii inathibitisha kwamba Allah ana vidole, lakini kuthibitisha kwamba Allah ana vidole si kama vidole vyangu wala si kama vidole vyako. Vidole vya Allah yaliqu bijalali, vinaendana na utukufu wake Allah. Vidole vyangu mimi si sawa sawa na vidole vyako wewe, vidole vyako wewe si sawa sawa na vidole vya yule, vidole vyako wewe si sawa sawa na vidole vya mwingine. Vile vile vidole vya mwanadamu si sawa sawa na vidole vya nani? Ya mbwa. Lakini vyote ni nini? Ni vidole, kwa sababu ni jina moja. Kwa hiyo kuthibitisha kwamba Allah na vidole isikupigie picha kwamba vidole vya Allah ni kama vidole vyangu, la hasha wakali, bali vidole vya Allah vinaendana na utukufu wa nani? Wa Allah, kama ambavyo vidole vya mnyama fulani vinaendana na vile alivyo yeye. Kwa hiyo hakuna moyo wowote isipokuwa moyo wa huyo mja umeshikiliwa na vidole viwili katika vidole vya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nyoyo zetu zimeshikiliwa na vidole viwili vya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa vidole vyake Allah. Inshaa, Allah kitaka nyoyo zetu ambazo amezishikilia kwenye vidole vyake, aqama, anavinyoosha, anaunyoosha moyo huo usimame katika taa, usimame katika uchamungu, usimame katika ibada, usimame katika maamrisho ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akitaka, kwa sababu yeye lillahi al-amru kullu, Allah ndiye ana amri yote, yaf'alu ma yasha wala yusalu amma yaf'al, Allah anafanya anachokitaka na wala haulizwi kwa yale anayoyafanya. Walakinna nusalu amma naf'al, lakini sisi tunaulizwa kunako yale tunayoyafanya. In kana khaira sanujza bihi, ikiwa tunafanya ni khairi tutalipwa kwa khairi. Wa in kana shar fashar, na ikiwa ni shari malipo yatakuwa nini? Ni shari, kwa sababu kanuni aljazau min jinsi al-amal, malipo siku zote yanatokamana na amali yako na tendo lako lilolifanya. Ikiwa ni tendo hilo la kheri, malipo nayo yatakuwa ya kheri mazuri, lakini tendo lako likuwa ni baya, malipo yake yatakuwa ni mabaya. Na Allah atukinge na matendo mabaya.
Kwa hiyo biikhtisarin, kwa ufupi, nyoyo zipo aina ngapi? Mbili. Mustaqimun ala ta'ati llahi subhanahu wa ta'ala, aina ya kwanza ni moyo uliotengamaa, ni moyo ulionyooka katika taa na amri za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna nyoyo zingine, kuna aina nyingine, zaghia, ni nyoyo ambayo au ni moyo ambao uliopinda, ulioenda kinyume na yale Allah aliyofanyaje, aliyoyaamrisha. Darasa iliyopita tulitaja alama za moyo uliofanyaje, uliosalimika. Tukataja kwamba miongoni mwa alama za moyo uliosalimika, kwa moyo huo uwe unafanya alqalbu salim huwa alladhi salima ani shirki wa shak, kwamba moyo uliosalimika uwe ni moyo ambao umesalimika na shirki na shaka juu ya nani? Ya Allah. Lakini vile vile umesalimika wasalima min kulli amrin yuskhitu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile moyo huo uwe umesalimika na kila chenye ambacho anachokichukia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wala shaka kile ambacho anachokichukia Allah, maana ni kitu ambacho kipo nje ya mstari. Kipo nje ya nini? Ya mstari. Kwa sababu kitu kilichonyoka ni kile ambacho Allah anachokuridhia. Ayuhal muslimuna ibadallah, kwamba mioyo yetu imegawanyika sehemu kuu ngapi? Sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni moyo ulionyoka, imana unafanya yale ambayo Allah aliyoyaamrisha, na moyo ambao uliopinda, ambao hautaki kufata njia ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swali ni je, moyo ulionyoka na moyo uliopinda, je, moyo wako umenyoka au moyo wako umepinda? Ni swali ambalo yabidi tujiulize wenyewe. Kila mmoja aiulize nafsi yake, je, moyo wake upo katika moyo ulionyoka au moyo wake upo katika moyo uliopinda? Wali hadha, na kwa ajili hii, kana nabii sallallahu alayhi wasallam, kama anavyosimulia Nawas ibn Sam'an radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba ilikuwa desturi, ada, kanuni ya Mtume alayhi salatu wasalam, miongoni mwa dua zake, miongoni mwa maombi yake aliyokuwa akiyafanya akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ni haya: ya muthabbit alqulub, ewe unayezithibitisha nyoyo, ewe unayezinyosha nini? Nyoyo. Thabbit qulubana ala dini, ithibitishe nyoyo zetu, thibitisha nyoyo zetu, mioyo yetu katika dini yako, kwa namna ambavyo tusije tukashawishiwa na jambo lolote, tukashawishika na jambo lolote, tukatoka katika mstari, tukapinda katika njia yako. Kwa hiyo tunakuomba ewe unayethibitisha nyoyo zetu, thibitisha nyoyo zetu zikae katika mstari ulionyooka. Hii dua jadirun bil muslim, yani Muislamu ana haja kubwa ya kudumu na dua hii, ya kudumu na maombi haya, ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala au thibitishe moyo wake, kwa sababu moyo unapinda, kama ambavyo tutakavyoona hadithi inayofuata. Na ili Mtume amelithibitisha kwamba moyo unapinda, moyo unafanyaje? Unageuka. Summiya alqalbu qalban liannahu yataqallabu, moyo umeitwa moyo kwa sababu unapinda, unageuka, yani una kihelehele. Kikija hiki moyo unatamani, kikija hiki moyo unatamani. Unaweza ukasikiliza darasa, mawaidha au aya ikakuathiri, lakini ukishatoka tu nje ukasikiliza maneno ya nje, moyo unasahau ya wapi? Yale uliyosikiliza. Kwa sababu gani? Ndivyo moyo ulivyoumbwa, una kiherehere, una mapepe, hautulii katika mstari mmoja. Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.